Yo, ladies and gentlemen, you know what it is. Hii ni AloboVibes TV, okay? Yes, ni mwana mboka, underscore 255. Utaipata kupitia kurasa wangu wa Instagram. Vile vile unaweza ka follow kurasa zetu, okay? Za Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok, at AloboVibes. Utatupata hapo. Hakikisha umesubscribe vile vile YouTube channel ya AloboVibes TV kwa kupata update nono na bonge za vipindi. Yes, sema leo bwana niliye naye hapa sio mgeni sana machoni pako, okay? Ni peace, ni bimdada. Atajitambulisha kwa majina afu mama mwingine atafuata dada mama. Poa. Uko poa. Mishe vipi? Ah, salama. Salama. Kinyonge sana dada yangu. Yes, labda watazamaji wa AloboVibes wakujue basi kwa majina. Yeah, mimi naitwa Rebo number 1. Mimi ndo queen mie. Wewe ndo queen wewe. Au sio? Hip hop sana leo nimekukuta na team wa Rabu. Yes, labda tofauti gani ambayo tutategemea kwenye game ya leo? Yani nzuri sana. Okay. Umekuja kitofauti. Kabisa. Show kali. Ah, kama nilivyozoea nini muda mwingi nakuona na true music. Lakini sasa hivi nashinda kuelewa kipi kinaendelea kati. Ah, let's go fresh tu. Mko poa? Mbona upo kule? Ah, mimi nipo. Nisikia tu za watu. Na ila kuna tetesi ambazo zimesikika kuwa uliondoka kule sasa hivi nafanya masuala gospel. Nimeshangaa kukuta na timu Mwarabu leo. Si hapana. Hapana. Ila uliwahi kufanya gospel? Unajua kufanya wimbo gospel kwa? Ni kweli? Ah, basi kitaa kuna zuka mambo ambayo yana ukweli ndani yake. Yes, na kazawadi kangu fulani nataka umpe msanii wa kike ambaye anakubali hapa nyumba. Mmoja tu. Da. Yaani siwezi kusema tena nakubali msanii mwenzangu wa kike, najikubali peke yangu. Ukiachana yani ukijitoa wewe, msanii mmoja wa kike ambaye anakubali. Hata mmoja. Hata mmoja. Yes, mdao ambao tunaongea hapa live kupitia AloboVibes, okay? Kuna mwanangu fulani ambaye amenipa kadi mbili za mwaliko, sawa? Kadi zenyewe bwana ni za dina, kuna watu wawili ambao wanakuhitaji jioni ya leo. Katumie dina sehemu, lakini kila mtu ana sehemu yake tofauti, sawa? Yes. Yupo mwanetu follow, alafu yupo mwanetu nyago. Okay? Mmoja ambao anatakiwa utoke naye kwenye dina leo jioni. Yupo naenda naye. Kadi zao nazo. Ya mimi sijakuelewa. Na kadi mbili hapa, sawa? Ni kadi za mialiko ya kutoka dina na mtu mmoja kati ya follow na nyako. Jioni ya leo. Mienda na follow. Mienda na follow? Kweli. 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 Wewe mbona mimi nilisikia kuwa mpo vizuri na follow? Nitakusikia kwa vizuri. Mpo vizuri kweli? Kabisa. Sije kama mnatuambia mambo ya faya na kweli ndani yake. Hapana. Yes, show kali sana labda masela nini walipokuwa approach, maana tunaelewa bwana. Wasanii mda mwingine kuna kwa brand ambazo hazina ukweli ndani yake. Ah, walinipa 500 wali. Timu Mwarabu kama timu Mwarabu walikupa shilingi ngapi pako kama kuibuka nao? Walipa 400. Walikupa 400. Ili kufanya kazi. Video, audio. Au vyote vile. Vyote hivyo hivyo. Vyote vile. Pesa iko mmo ndani. Yes, pesa ndio inatolewa baada ya kazi au kabla ya kazi? Baada ya kazi. Baada ya kazi. Mkimaliza hapa nini mtonyo wako kwa tayari? Ah, show kali sana. Yes, tabia tatu ambazo umezichukia kwa majamaa, maana tunaelewa bwana wanapokutana watoto wa kike na kiume unakuwa na mambo fulani ambayo yanakuwa yanatokea kuanzia studio kule paka leo. Vitu vitatu ambavyo hujavipenda kwa vijana wa timu mara. Yaani tatu walikutongoza nini? Hapana. Okay, vitu vitatu ambavyo ulichukia kwa. Hakuna hata kimoja. Hakuna hata kimoja. Wewe mimi naelewa kila mwanadamu ana mapungufu yake. Okay, lazima kuna jambo tu lilikukwaza. Hakuna. Hawaja kushikashika kwa. Hapana. Hapana. Yes, kama nilivyofuatilia muda ule ambao mlikuwa mnashoot pale nini mwanzo paka mwisho, umemtoa nje kijana wa watu, hujamkubalia, hujampata nafasi ya kuishi naye. Hii imekaaje? Kwa nini unakuwa hivyo dadangu? Ndio ilikuwa sini ambayo ilikuwa inapangiwa hiyo. Ila ingelikuwa ni kiwalisia dini, kijana watu ni maskini, hana pesa lakini anakupenda kwa ile. Ingelikuwa ni kiwalisia ungekubali? Hapana. Kwa nini? Ah, siwezi tu. Uwezi? Ana pesa lakini anakupenda. Siwezi. Uwezi? Upo kwenye mahusiano? Inawezekana. Inawezekana. Ina maana una uhakika? Inawezekana. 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 Eh. Shai kupe. Nishai. Kwa sasa. Kwa sasa. Inawezekana, isiwezekani. Inawezekana, isiwezekani. Eh. Ndio basi shemeji. Eh? Ndio shemeji. Eh.
sio mpaka mjue. Uwezi kumtaja. Eh. Vipi labda kwa panda mahomu nini wazazi? Maana tunaelewa mtoto wa kike anapoanza kufanya muziki. Wewe mtoto ndo basi mtoto ashakata kamba huyo. Mtoto aeleweki kabisa labda wazazi wako nini? Jambo kama hilo wanalichukuliaje? Eh, kawaida tu kwa sababu simbi uchi. Simbi na vibe, sijui na vaa nini, simbi vya kutukana, sijui na nini hapana. Okay, labda ndo vile nini, kazi nyingi sana na unafanya na director Sebasti. Mara papu msela wetu bwana akakwambia bane, sini hapa unatakiwa ucheze nusu utupu. Sini kabisa ndo ime yani imelazimika kutokana na wimbo wenyewe ambao umeuimba. Unaweza kufanya kitu kama hicho vipi? Hapana. Ili kuboresha kazi unabidi ufanye vile alivyodai director. Unaweza kufanya? Hapana. Kwa nini? Asiwezi kwa sababu mwenyewe naimba nyimbo za kufunza afu tena nionekane na vaa hivyo itakuwa najipelekea mwenyewe sifa mbaya. Au si? Yes, labda sikuvutie sana muda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV. Nawapenda sana na wasichoke. Na wasichoke. Eh. Shukrani au si? Huba. Yes. Na bimdada Eduine kuna sakata ambalo liliibuka tukashindwa kuelewa kwenye kazi ya Notenda, sauti ambayo ilisikika pale ilikuwa ni ya nani? Labda kwa fikra zako wewe unahisi sauti usika mle ilikuwa ni sauti ya nani? Huba. Ilikuwa ni sauti ya Huba. Kweli? Ndio. Wewe jambo kama hili una uhakika gani kwa ni Huba mbali wewe? Sababu sauti ya Huba ukilinganisha na nyingine miziki yake sauti zinaendana. Ukiangalia sauti ya Eduine na sauti ya ile nani Notenda ziendane. Ziendane. Ah, asante sana kwa muda wako. Mimi nikutakie tu kazi njema, okay? Yes, ukafanya maunyama na timu Arabu. Yes, ndugu mtazamaji wa AloboVibes, endelea kuishi nasi. Hakikisha umesubscribe, like, comment, akushia bila kusahau turn on notification ili kupata update zote na kila tutakachokuwa tukipost au kuupload kupitia YouTube channel ya AloboVibes TV. Usisahau kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter bila kuisahau TikTok @AloboVibes. Mwanamboka 255 bye.